Hivi umewahi kujiuliza kwa nini kuna watu uwezo wao wa akili ni wa kawaida sana, lakini ndio wanaoshika hatamu, kusikilizwa na maelfu ya watu na kuwatawala hata wale wenye madigrii na akili nyingi kuwazidi? Jibu ni fupi na la kushtua. Wenzako wameshashika rimoti ya saikolojia ya binadamu kupitia kitabu cha The 48 Laws of Power. Wakati wewe unahangaika kusoma takwimu na makaratasi, wao wanacheza na hofu, tamaa na umakini wako. Ushawishi mkubwa sio zawadi ya bahati mbaya. Ni sayansi ya kisaikolojia inayoratibiwa kwa kutumia sheria kubwa 5 zinazowapa nguvu ya kututawala kifikra kila siku. Moja, vuta umakini kwa gharama yoyote. Court attention at all cost. Dunia ya sasa inaongozwa na kitu kinachoitwa uchumi wa umakini, attention economy. Thamani ya mtu mwenye influence haipimwi kwa ukimya au upole wake, inapimwa kwa uwezo wake wa kufanya macho ya umati yamkodolee yeye kuliko mwingine yeyote. Kosa kubwa zaidi kwenye uwanja huu ni kusahaulika au kutofanya kitu chochote kinachozungumziwa. Ili wasipotee kwenye vichwa vya watu, wanahakikisha kila wakati kuna jambo linalowafanya waonekane. Wanaweza wakatoa kauli inayozua mjadala mzito, wakaanza muonekano mpya wa kushangaza, au wakatengeneza matukio yanayofanya vyombo vya habari na mitandao iwaongelee usiku na mchana. Hawajali kama wanajadiliwa kwa wema au kwa ubaya. Ili mradi tu majina yao yapo midomoni mwa watu, wanajua wanazidi kupata nguvu. Kwenye ulimwengu wao, kuandamwa na maneno ni bora mara 100 kuliko kusahaulika kabisa. 2. Tenda zaidi kwa vitendo, ongea kidogo. Win through your actions, never through argument. Ukiwa juu, utakutana na wapinzani wanaokupiga vita au wanaotaka kukushusha chini kwa kashfa na maneno ya kashfa. Kosa ambalo wenye influence changanga wanalifanya ni kuingia kwenye mabishano ya maneno, shoutouts, au kujibizana na kila mtu anayewasema vibaya kwenye mitandao. Kujibizana na watu wa chini kuna kushusha thamani na kuwapa wao jukwaa la kung'aa kupitia jina lako. Watu wenye influence kubwa na ukomavu huwa hawabishani. Wanakaa kimya, kisha wanaacha mafanikio na matokeo ya kazi zao yajibu mapigo yote. Kama kuna tetesi kuwa brand yako imekufa, usitoe press release ya kujitetea. Nenda kazini, toa bidhaa au maudhui makubwa yatakayotikisa nchi, kisha waache hao wanaokupinga wabaki wanashangaa. Kushinda kwa vitendo kunamfanya adui yako aonekane muongo bila wewe kutumia hata nguvu ya kufungua kinywa chako. 3. Jifanye fumbo na usitabirike. Keep others in suspense. Cultivate an air of improbability. Binadamu wana tabia moja ya asili. Wakikuzoea sana na wakajua kila hatua unayotaka kuchukua, wanaanza kukuchoka na kukudharau. Mtu ambaye kila siku ratiba yake inajulikana, kila akipata wazo anaropoka, na kila anachofanya kinatabirika, ushawishi wake unayeyuka haraka sana kwa sababu hakuna jipya linalotarajiwa kutoka kwake. Watu wenye influence kubwa ni mafundi wa kutotabirika. Kuna wakati wanapotea ghafla bila sababu, wanakaa kimya kiasi cha kufanya watu waanze kujiuliza, yuko wapi? Anafanya nini sasa hivi? Kisha wanaporudi, wanarudi na jambo kubwa kabisa ambalo hakuna mtu aliyelitegemea. Kitendo cha kuwa fumbo, mystery, kinawafanya watu waendelee kuwa na shauku na wewe kila siku, kwa sababu akili za watu huwa hazichoki kufikiria kitu ambacho hawajakifumbua fumbo lake bado. 4. Unda ibada na imani ili watu wakufuate. Play to people's need to believe. Create a cult-like following. Watu wenye ushawishi mkubwa hawataki kuwa na watazamaji au wasikilizaji wa kawaida tu. Wanataka kuwa na wafuasi washika dini, cult-like followers. Binadamu wana njaa kubwa sana ya asili ya kutaka kuwa sehemu ya kundi fulani, kuwa na utambulisho maalum na kuwaamini viongozi wanaowaona kama mashujaa wao. Ili kufanikisha hili, wanatengeneza lugha maalum, majina maalum ya kuitana au ishara zinazowaunganisha wale wanaowafuata, kama kuwapa mashabiki jina la ukoo mmoja. Wanazungumza na hisia, wanawapa matumaini na kuwafanya waamini kwamba kuwa upande wao ni kuwa upande wa washindi au watu wa kipekee. Wafuasi wakishafikia hatua hii ya kisaikolojia, wanakuwa vipofu wa makosa yako. Watakutetea dhidi ya adui yeyote
na watanunua kila kitu utakachowaambia wanunue, kwa sababu hawafuati bidhaa, wanafuata imani ulioiweka ndani yao. 5. Tumia nguvu ya kukosekana ili thamani yako ikue. Use absence to increase respect and honor. Sheria hii ya soko iko wazi. Kitu kikiwa kingi sana na kinapatikana kila mahali kwa urahisi, bei yake inashuka kwa kasi. Ukijitokeza kwenye kila hafla, ukionekana kwenye kila posti, na ukawa unapatikana kila mtu anapokutafuta bila masharti, thamani yako inashuka asubuhi na mapema. Watu wenye influence kubwa wanajua kufanya mbinu ya uhaba wa uwepo wao. Scarcity. Hawatokei kila mahali. Wanachagua matukio machache makubwa ya kuhudhuria. Hawafanyi mahojiano na kila mtu. Wanachagua chombo kimoja kikubwa kwa mwaka mzima. Kitendo cha kuwa adimu kinafanya ule wakati mchache unaoonekana uwe wa gharama kubwa sana. Watu wanajua kuwa kukupata wewe ni fursa ya nadra, na hiyo inawafanya wakupe heshima, hadhi na malipo makubwa kuliko wale wanaoshinda juani kila siku. Ushawishi mkubwa sio kitu unachoomba, ni mchezo wa kisaikolojia unaoupanga na kuuongoza wewe mwenyewe tangu sekunde ya kwanza. Watu wenye influence hawaendeshi tu maisha yao, wanaongoza jinsi jamii inavyowatazama na kuwawazia. Ukizielewa sheria hizi, unaacha kuwa mtu wa kushangilia na kushangaa watu wengine, na unaanza kujenga ushawishi wako mwenyewe kwa kutumia kanuni zile zile zinazowafanya walio juu waendelee kubaki kileleni. Kama umeona jinsi saikolojia hii nzito inavyofanya kazi na unataka kuendelea kuwa mjanja wa kuelewa michezo yote ya ushawishi mtaani, fanya jambo moja sasa hivi. Bonyeza alama ya subscribe hapo chini na uwashe kengele ya taarifa. Karibu kwenye kundi la watu wanaochagua kufungua macho na kusoma mchezo mzima wa maisha kwa akili na hekima.